It's only you, you
Hallelujah. Precious people, this is the day we have been waiting for. Hiyo siku tumekuwa tukisubiri. Any minute now. Dakika yoyote tangu sasa. The two mega, mightiest, mightiest, most glorious, most powerful prophets of the Lord. Well, they're here. Manabii wawili wakuu, wakuu sana. Wautukufu watakuwa hapa. Hallelujah. Hallelujah. Precious people. Watu wa thamani. As we continue worshiping. Tunapoendelea kuabudu. The two mega mightiest, mightiest, most glorious prophets of the Lord. Manabii wawili wakuu. Wautukufu sana wa Mungu Baba. Are making their way to this place. Wanaingia mahali hapa. It will blow up. And it's going to be mighty. Things are going to change here.
Heaven is descending here. Mbingu inashuka. In power. Itamiminika. In demonstration of power. Kubwa kubwa ajabu. Mighty, mighty, mighty. Kubwa kubwa ajabu. Enough!
Any moment now. Dakika yoyote tangu sasa. Any minute now. Dakika yoyote tangu sasa. Any second now. Sekunde yoyote tangu sasa. Betu mega, mightiest, most glorious prophets of the Lord will be making their way here. The convoy is on the way. Manabii wawili wakuu wa kutisha. Manabii wawili wa utukufu. Watakuwa hapa. Mtu pigie Bwana makofi makuu. Mtu pigie Bwana makofi makuu. Dakika yoyote tangu sasa. Wakati wowote tangu sasa. Waliotukuzwa sana, wenye nguvu nyingi, watakuwa hapa.